Kwa hiyo timu yetu imegawanyika. Inategemea unataka nini kwa nani, lakini kila kitu ndani ya Simba unakipata kwa ukamilifu wake. Mechi imecheza na KMC sasa katika uwanja huu wa KMC Complex baada ya kuwa mechi inachezewa Tabora lakini imerudishwa hapa. Labda unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huu hapo kwa wageni? Swali lako wewe ni la present tense. Swali la perfect tense. Ilikuwa hiyo present. Ni present. Ilikuwa kule imeletwa hapa. Kwanza tumshukuru sana tuishukuru sana KMC kwa maana ya uongozi wa timu ya KMC. Kanuni na waruhusu ya kuhamisha mchezo kutoka katika uwanja mmoja kwenda katika uwanja mwingine. Hata sisi mwaka jana tuliwahamisha KMC kama mnakumbuka. Tuliwatoa hapa tukawapeleka Arusha kwenye mechi. Na wao kanuni inawalinda, kwa hiyo wakatumia kanuni hiyo vizuri, wakahamisha mechi yao kwenda Tabora. Lakini ukweli ni kwamba tarehe 11 na logistics za Simba kusafiri, kurejea na kuanza safari ya kwenda Morocco ilikuwa imekaa ngumu kidogo. Tukawaomba KMC, na hapa iweleweke very clear, wala hatukuzungumza na bodi ya ligi. Tumezungumza na KMC ambaye mwenye haki na mchezo huu wa kuhamisha uende ukachezewe wapi ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo tukamuomba KMC, bwana ndugu yetu, sisi tuna 1 2 3. Tunaomba ikikupendeza mechi hii irejeshe Dar es Salaam. KMC kwa kuwa ni mzalendo halisi. Na tena kaka, unatunyanyasa na umeme wako kaka. Unatunyanyasa kaka. Tukamuomba KMC kwa mapenzi na mpira wa miguu. Kuna wakati lazima uheshimu, upende mpira wa miguu. Na kupenda mpira wa miguu ni kupenda mafanikio ya Simba Sports Club. Usipopenda mpira wa miguu, maana yake utaumia na mafanikio ya Simba Sports Club. Na ukiumia maana yake unakaribisha vitu viwili. Unakaribisha kwanza kuchanganyikiwa, ambao kuna watu ukiangalia hivi sasa unaona kabisa wameanza kupagawa. Lakini unakaribisha kiungulia. Ambao dawa yake ni mbili, ulambe majivu au magnesium. Sasa unajitesa bila sababu ya msingi. Kwa hiyo huna namna zaidi ya kufurahia mafanikio ya Simba Sports Club. Sisi ndio tumeshaingia finali. Sijui mmeelewa na nunueni taa waandishi. Kwa hiyo KMC kwa kuheshimu na kupenda mpira wa miguu wakasema Simba Sports Club hakuna tabu, ombi lenu tumelipokea, na mechi wamerudisha katika uwanja wa KMC. Semaje kulingana na sijamaliza. Kwa hiyo tunawashukuru kusema kweli na tunawapongeza sana KMC, na wala wasisikilize maneno ya wapagazi, wala wasisikilize maneno ya watu wenye chuki na wivu. Wao wasimamie msimamo wao wasimamie ukweli na haki ambayo wameifanya kwa maamuzi yao wao wenyewe. Maamuzi waliyofanya ni maamuzi yenye thamani na ni maamuzi bora kweli kweli. Anaweza akatokea mtu mmoja mzandiki akaza waachane nao. Watu wa namna hiyo wenyewe wamefanya kitu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Mechi imerudi katika uwanja wa KMC kwa maana hapa Mwenge. Inatupa sisi nafasi ya kushiriki mchezo huo na kujiandaa na safari yetu ya kwenda Morocco, kwenda kwenye finali yetu. Jumapili tuko tena hapa kwa ajili ya kucheza na mama mwenye nyumba KMC. Tunafahamu ugumu wa mchezo hiyo kwa sababu kocha wamefukuza KMC. Mara zote ogopa sana kukutana na timu ambayo mwalimu mkuu ameondoka. Wachezaji wanakuaga wanaanzaga upya morali na ufundi kwa ajili ya kumshawishi mwalimu mpya ayawaamini na awape nafasi. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tunakwenda kufanya ndani ya siku hizi mbili, tutapata ushindi kama kawaida. Semaje sio kwamba wametanua magoli kuondoka kwa kocha? KMC wanatanulia magoli. Hapana, technically chukua hiyo kutoka kwangu.
mara nyingi sana timu ambayo inacheza mchezo wake wa kwanza, wewe utasikia tu ushasikia watu wanasema au walikuwa hamtaki kocha, au kocha alikuwa anawachelewesha. Mara nyingi kuna mzuka huo unaongezekaga pale baada ya mwalimu kuondoka. Ahmed, una posti sana kila baada ya dakika 2 una posti, wakati msemaji mwenzako siku ya 5 kamtafuteni, labda kajiua labda kajiua, kamtafuteni. Kama Simba imepokeaje baada ya Rais Samia kuwapa ndege kuelekea Morocco? Yeah, we are very happy. Najua umeuliza swali hilo ili nikujibu na wewe Rama utakwenda kwenye ndege yetu. Tumepokea taarifa hii kwa furaha mno. Ni heshima kubwa nchi kutoa ndege yao na kuwapa watu wake kwenda kuipigania nchi husika. Ni heshima kubwa mno. Sio kila nchi ya Kiafrika inaweza kufanya hivyo. Ni Tanzania pekee chini ya Mama Samia, mwenye mapenzi na mpira wa miguu Tanzania, ndiyo ambaye anaweza kufanya maamuzi makubwa na yenye thamani kama hiyo. Ametoa ndege na mnyama atasafiri kwa ndege ya mama kwenda kuipigania Tanzania. Maswali ni mengi, utaratibu ukoje? Viongozi wetu wa Simba Sports Club kwa kushirikiana na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa shirika la ndege Tanzania wanatengeneza mfumo wa pamoja wa namna gani wana Simba tutasafiri kupitia ndege ya mama kwenda zetu Morocco. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira. Very soon tutawatangazia utaratibu wa kusafiri na ndege ya mama. Semaji, maneno walikuwa mengi sana mlivyosafiri pia na ndege kwenye nusu finali. Watu wakazungumza kwamba mnasafirisha watu ambao sio sahihi na kuacha mashabiki ambao ni nguvu kubwa sana kwenye timu. Nani alisema? Walizungumza nataka nijue nani. Mashabiki wa pinzani. Basi. Shabiki wa Yanga hawezi kujua nani sahihi kwetu sisi. Very simple. Na wachambuzi pia, baadhi ya wachambuzi walizungumza. Wamekosa safari. Ni wivu. na mpango wa kumsafiri Nani? Mimi niko honeymoon hapa, nianza kuhangaika na watu wenye kilungulia. Nikiungulia tu. Sasa hivi kila mtu wa nyuma mwiko kimuona anakiungulia. Wamepagawa vibaya mno. Na sisi tunakandamiza tu mpaka wakose hewa. So chezi, mtacheza. Video nayo hapa nitakutumia. Wanasema mtacheza. Nyinyi mwaka huu bwana tumeyapatia maisha vibaya mno. Tumeyapatia vibaya maisha. Kuna kitu ambacho watu wataka kufahamu. Kitu gani? Simba nyie ndio ambao mlilalamika kwamba mmefanyiwa vitendo ambavyo havikuwa sahihi pale uwanjani. Lakini kuelekea kwenye dabi ni kama mlalamiki, ni kama mnafurahia. Inakuwaje nyie ambao mlifanyiwa vitendo vibaya na mnakimbia kwenye dabi? Mbona hilo swali sijui hata limetoka wapi? Hamjui kama hiyo dabi itakuwaje? Kwani hamhitaji ripoti iwafikie? Kiuhalisia ni kwamba sisi hatuna cha kuzungumza chochote kuhusiana na dabi. Taarifa yetu tuliitoa na kila mwana Simba na Mtanzania alisoma na akaielewa. Na sisi malalamiko yetu ilikuwa ni uvunjwaji wa kanuni. Kwa hiyo tukasema tunataka kanuni zifuatwe. Mamlaka zikaufuta mchezo na sasa mamlaka zimeupangia tarehe mpya mchezo. Kwa hiyo sisi hapa tarehe 15 ya mwezi wa 6, Allah kitujalia uhai, mtatukuta Benjamin Mkapa. Lakini tarehe 14 lazima tufanye mazoezi kwenye uwanja ule. Otherwise kuwe kuna taarifa nyingine kutoka kwenye mamlaka za uwanja. Tukifanya mazoezi tarehe 14, tarehe 15 mnyama anaingia uwanjani kwenda kucheza mechi. Kwa sisi hatuna discussion yoyote na mchezo huu. Mamlaka zimeshapanga tarehe na sisi tunaisubiri tarehe. Na jambo zuri sasa la kufurahisha ndugu zangu, tarehe 15 tutaingia uwanjani kwenda kucheza mechi yetu hiyo na kombe letu la Afrika. Nani atalibeba? Tuseme insha Allah. Wakati tunazungumza hayo,
Kwa hiyo hamuhitaji ripoti kama Simba. Ripoti ya hamuhitaji ripoti. Manake hata hoja zenu zinahitaji ripoti kutoka bodi ya ligi. Kwa hamuhitaji ripoti. Tukutane tarehe 15 mwezi wa 6. Hamuhitaji ripoti. Tarehe 15. Maji, swali lilikuwa ni kwenye barua, mlidai kwamba mtacheza huo mchezo kama watu watachukuliwa hatua. Ripoti ni mechi tarehe 15. Twendeni hapo tukasome ripoti. Ikiwa na kikombe. Na kombe letu la Afrika. Tumalize jamani, mvua inanyesha.